DCI officers ambao walikuwa wamepewa kazi na yule kinoti wakaambua kazi yenu badala ya kuchukua watoto wa watu kama unamshuku na kumpeleka kotini walikuwa wanapiga risasi wanatupa kwa mto Yala. Rais William Ruto wakati alifika ametupilia mbali kikosi hicho sababu yeye ni mtu anaamini Mungu na anajua maisha iko na dhamani. Sasa mimi nimeshangaa wakati sisi tunasema hatutaki watoto wa Kenya kuuliwa yule anajitokeza wa kwanza kupigana na sisi na kusema tuachane na wale walikuwa na watoto wetu ni Raila Odinga. Hasa wewe mzee akitendawili. Watoto wa watu wameuliwa. Watoto wa watu wamepotea, wengine wametupwa kwa mto. Badala ya kusema tusaidiane tujue ni nani huyu alikuwa na huo watoto, unaanza kuturushia vidole na maneno na kusema ati tusifanye uchunguzi. Na hii tabia yako ambaye wewe una dhamana na maisha ya watu. Ndio maana kila saa wakati huko nje ya serikali unakumbuka Chris Msando. Chris Msando alikufa hata kabla uchaguzi ya 2022. Wakati mulikuwa na Uhuru Kenyatta, mbona hukumwambia alete Scotland Yard? Saa hii ndio unakumbuka sababu umeenda upinzani. Wewe wacha tabia mbaya wewe mzee.